Mimi nimewaita hapa siku ya leo kwa sababu ya mambo yanayoendelea katika kaunti yetu ya Bungoma. Kwa siku kadhaa hivi tumekuwa na msukosuko. Karibu kila siku tuko na marumbano hapa na pale. Tukianza hii serikali yetu mwaka wa 2017, County Executive ya Bungoma chini ya Mheshimiwa Wangamati kama governor, na County Assembly ya Bungoma chini ya Speaker ndugu Stuma na Deputy Speaker Mheshimiwa Msai, tulikuwa na very good cordial working relationship. Tulikuwa na urafiki, lakini bado walikuwa wanafanya kazi yao mzuri sana, kazi ya oversight na kazi ya legislation na kazi ya representation. Lakini vile miaka imeendelea kwenda, tumeanza kuona kwamba uhusiano ya sisi kama executive na uhusiano ya county na county assembly haijakuwa mzuri sana. Tumeona kuna malumbano, kuna a lot of gossip, kuna a lot of fitina, kuna mambo mengi sana yanaendelea katika county yetu ya Bungoma. Na sisi kama county executive, sisi tungependa kabisa tufanye kazi na waheshimiwa wetu ambao ni elected na nominated MCA, na hao pia ndio wanafanya kazi ya oversight katika kaunti yetu, kwa sababu wao ndio wanapitisha budget, alafu pia wanaangalia mambo ya expenditures na mambo ya allocation of resources in every department. So tungeomba sana tukue na very good working relationship, very good cordial, respectful and trustworthy working relationship, kwa sababu sisi tunafanyia wananchi wa Bungoma kazi, na pia wale MCAs wanafanyia wananchi wa Bungoma kazi. Kila MCA ako na eneo lake, eneo la ward la kuwakilishi, na sisi kama executive pia kazi yetu, kama ni mashule, kama ni mambo ya health, kama ni mambo ya mashamba, kama ni mambo ya kilimo, kama ni mambo ya barabara, zote tunafanya katika eneo la wards. So hakuna tofauti katika kazi sisi tunafanya, ama utofautishaji wa kusema kwamba sisi executive tuko na wananchi wengine tunafanya kazi, na wale wako na wananchi wengine wanafanya kazi. Sisi tunafanya kazi wananchi wa Bungoma, sisi sote. Lakini kwa sababu ya hii malumbano, na ukiangalia katiba inatupatia ama inapatia gavana mamlaka fulani, ambapo anaweza tumia yale mamlaka ku dissolve a county government, kwamba ikifika mahali iwe labda county executive na county assembly haisikizani kwa maoni, labda hawaelewani kwa vitendo, labda hawa wanaona kwamba hawa wafanyi kazi mzuri, ama wanaona kwamba wana overstep wengine, kuna ile provision ambayo mimi naona governor Wangamati anaweza chukua. Na hiyo provision mimi namuomba mahali popote yuko, tunaomba Mheshimiwa Wangamati achukue jukumu la kuanza process ya kudissolve hii county government, ili tuende na petition papers, kila mtu achukue petition papers, tuende nazo katika wards, tuende nazo katika villages na kila mahali hapa Bungoma, ili wananchi wa Bungoma wasign petition papers ya kuapprove dissolution of the county government of Bungoma, so that we can go back to election. Tuende kwa kura. Yule anataka kumenyana na Mheshimiwa Wangamati kwa chama cha Ford Kenya nomination kama governor, yeye ajitokeze, ili waende kwa kinyang'anyiro. Na yule pia anataka kuwa governor wa Bungoma pia akuwe tayari kwa miezi mbili, miezi tatu kuanzia leo, akuje wasimame kura, ili tuweze kuchagua ama kureaffirm governor Wangamati, ama kama watu wa Bungoma wataona kwamba wako na nia ama wako na mtu mwingine anaweza kuwa governor, pia wachague mtu mwingine akuwe governor. Lakini hatuwezi ishi hii maisha ya kulombana kila wakati. Na pia nasema kwamba tukienda kwa uchaguzi wa governor, pia tutaenda kwa uchaguzi wa ward reps ama MCS. Tujue kwamba Bungoma tuko na 45 wards, na mimi naomba Mheshimiwa governor dissolve government yake, ili tuchague ama tukue na uchaguzi mpya. Na huyo mchaguzi mpya
utachukua governor mpya ama wangamati na MCS wapya ili tukue na a functional county government.